Haya, vijana hoye, vijana hoye, vijana hoye. Tafadhali wekeni mabango chini, wekeni mabango chini ili watu waweze kuona sura yangu. Tafadhali wekeni mabango chini, vijana hoye, vijana hoye. Muko salama vijana? Muna furaha? Baba amekuja. Amekuja Wajir. Ameleta salamu. Sisi tumefika hapa leo Wajir. Nasema leo ni? Leo ni? Nasema kesho ni? Tumeona Wajir vile imefurika. Hii ni dalili. Dalili ya mvua ni nini? Tumeleta ujumbe Wajir. Kumbia watu Wajir ya kwamba harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya umeanza. Tunataka kueleza ukombozi wa tatu. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru. Ya pili ileta katiba mpya. Ya tatu ya mwisho ni ya uchumi. Badilisha maisha ya watu wetu wa Wajir. Mko tayari? Mko tayari? Hapa Wajir. Hapa Wajir. Tunajua shida ya Wajir. Tunajua juu mambo ya maji. Mambo ya stima. Mambo ya mabarabara. Sasawa. Mambo ya nyumba. Mambo ya kazi kwa vijana. Alafu mambo ya viwanda. Na mambo ya usalama. Sio? Ndio sababu tumekuja kutangaza sisi tuko na suluhu kwa mambo yale yote. Tunajua hiyo Wajir ni mji ambao unapanuka kwa haraka kabisa. Lakini stima hakuna ya kutosha hapa. Tutaleta stima hapa Wajir. Tena kwa bei nafuu kwa wakaji wanajia Wajir. Ili tuweze kuanzisha viwanda hapa hapa Wajir. Vijana wapate kazi. Sawa sawa. Wamama vile vile waweze kufanya biashara sawa sawa. Sio ni sawa? Ya pili tumesema mambo ya elimu. Watoto wote watapata fursa ya elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Wakimaliza watapata kazi sawa sawa. Wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo kutoka kwa serikali na walipi chochote mpaka baada ya miaka saba. Mtaunga mkono? Naunga mkono. Upande mwingine, kwa upande ya matibabu, tunajua watu wako na shida mingi zaidi kwa upande ya matibabu, sio? Suluhu inaitwa baba care. Semani baba care. Baba care. Baba care. Baba care. Kila Mkenya, watoto, wakina mama, vijana, wazee watakuwa ndani ya bima ya matibabu. Ili kama wao ni wagonjwa watapata matibabu hata kama hawana pesa. Tumeelewana vizuri? Unaunga mkono? Unaunga mkono? Vile vile tumesema kuna wale watu ambaye hawana chochote. Kwa mfano sasa kama mifugo inakufa kwa sababu ya ukosefu ya maji, sio? Hawana chochote cha kukula. Hiyo jamii yote, kila jamii itapata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000.
Munaunga mkono? Munaunga hiyo mkono? Sio? Lakini ukienda mbele huko, sisi tutachimba mabwawa. Mabwawa kubwa kubwa ya kuvuna maji. Ili wakati ya mvua tunavuna maji. Ili wakati wa ukame kuna maji ya kutosha ya kutumia. Sawa? Vile chakula ya ng'ombe tutaweka ili wakati wa ukame ng'ombe wako na chakula ya kukula. Sawa sawa? Hapa Wajir tunaleta hapa kichinjio kubwa. Big slaughterhouse. Meat processing. Hapa hapa. Hapa Wajir iko na kiwanja kubwa ya ndege. Ndege itakuwa inatoka hapa na nyama kipeleka kule Arabuni. Kule Dubai na mpaka Ulaya. Sawa? Alafu tutajenga hapa kiwanda kikubwa ya leather. Ya kutumia ile ngozi ya ng'ombe na mbuzi na kondoo, natengeneza naye leather ya kutengeneza naye viatu. Kadhalika. Hapa na leather factory kubwa hapa Wajir. Mnaona vizuri? Hiyo ni mapinduzi ya kiuchumi hapa. Hatutaki kuona kama vijana wanahangaika hapa bila kazi. Na wamama wanahangaika hapa bila kazi. Na yale mimi nasema sio mzaha, ni ahadi. Ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Ahadi ni nini? Tunataka kutembea pamoja na nyinyi ili tubadilishe Kenya. Tubadilishe Wajir. Mko tayari vijana? Mko tayari? Mko tayari? Kuna wale wa mama ambaye hawana mabwana. Najua hawa wa mama wana watoto lakini hawana mabwana. Single parent mothers. Bwana alifariki, yeye ni mjane. Sio? Mwingine walioana wakawachana. Talaka. Yeye mabaki ni watoto, sio? Mwingine anadanganywa na kijana na kupenda nitakuoa. Sasa tuendelee kufanya kazi. Akapata mimba na kijana akamwacha, sio? Hawa mama anapata shida mingi zaidi, sio? Watoto vile vile wanapata shida, sio? Hawa tutawasaidia katika serikali yangu. Sawa? Unaunga mkono? Mimi nataka vijana, mko tayari? Mko tayari? Nataka nyinyi mwe tayari kwa wanajeshi wa baba, sio? Kwa wanajeshi wa baba mpaka wewe uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura, sawa? Kabla sijamaliza haya, sisi tuko kwa Azimio la Umoja. Azimio la Umoja ni kuunganisha Wakenya wote. Na tuko na vyama mingi ambayo wako ndani ya Azimio la Umoja. Sio? Tuko na ODM, tuko na Jubilee, tuko na UPIA, tuko na vyama vingi ambayo wako ndani ya Azimio la. Mimi niko hapa kama Azimio la Umoja. Sasa nyinyi hapa mtachagua yule ambaye nyinyi mnataka, sawa? Tunaelewana vizuri? Kuna hawa, najua kuna makandidati wengi hapa. Wengine wanataka kuwa magavana, nataka kuwa senator, nataka kuwa women rep, nataka kuwa wabunge, nataka kuwa MCS. Sivyo? Tunataka wote hapa Wajir wachaguliwe kwa ndani ya Azimio. Ili hapa Wajir iwe Azimio zone. Mko tayari? Mko tayari? Hatutaki madoadoa hapa Wajir. Hatutaki madoadoa. Sawa sawa? Yote watakuwa ndani ya Azimio. Mtafanya namna hiyo? Mtafanya namna hiyo? Mkifanya namna hiyo, nitafurahi sana. Na mimi nitarudi hapa,
Nataka hapa mpade mimi ardhi hapa, nijenge nyumba hapa. Sawa sawa? Mpade mimi msichana, nioe hapa. Mtanipatie baba? Nataka baba aendelee. Aendelee asiendelee? Ngapi nasema baba aendelee nione kwa mkono. Sasa tutatembea pale sawa sawa pamoja. Si hivyo? Hawa viongozi wenu ambao wako hapa wengi mimi najua. Nilipokuwa waziri, nilipokuwa waziri mkuu katika serikali ya Kenya, niliunda wizara ya kuangalia mambo ya eneo ya Kenya ya ukame, asal and arid and semi arid areas ya Kenya. Nikaweka moja wenu hapa bwana Elmi kama waziri. Tunaweka yeye kama waziri, sio? Na alifanya kazi mzuri sana wakati hiyo. Niko hapa na wengine ambao wanawania sasa magavana hapa. Tuko Wajir hapa.